Ah, wakuu imebidi ni niletoe kambuzi. Lakini kuchinja ni noma, ni noma sana kuchinja. So imebidi ni tafute mtu anisaidie. Ndio huyo jamaa, huyu sasa ndio huwa anafanya kwa kichinjio. Huwa anajua hii maneno huyo. Ana venye lalalishwa ni mbuzi kubwa sana hii. Kasupu tuko nayo. Kama uko Mawanga uko Nakuru, you are welcome. Naweza kuja tukule kambuzi, tukicheza na kasupu pia. Ana venye inachinjwa. Unaona? Unaona hata ugeni. Hapa sasa ni mwalimu. Hapa nataka mwalimu. Last year nilichinja but ngozi yote ilikuwa na nyama. Nyama mingi sana sana sana. So sai nitakuita afunge saa hizi. Wa, naona. Kutoa ngozi ni noma. Nikama ufuge duka ya ngozi. Na hizi toke na nyama. Hizi wale tunatoa ngozi na nyama yote. Hapo sasa ni nini anatoa? Hey, kujinja noma waku. Noma sana. It's not easy. But kuna expert wenye wanajua hii kazi. Mwenye anajua venye kazi inafanywa. Kama huyu. Huyu hata struggle kama sisi. Au unashinda hapo una struggle maisha. Noma. Acha atoe ngozi alafu sasa tuchinje nyama. Utakuja tukate kuzikata. Come back to the Ah leo tunakula fresh mutton. Huh? Not this. Tunaweza kukula nyama imekaa kwa fridge gap. Imekaa sana maybe 2 months imekuja na ndege imewekwa kwa fridge. Hii unajikatia na unakula. Kuna anga nyama tamu kama hii. Yenye unakata na unakula hapo. Ndio hizo sasa nini? Eh? Tua anda, huh? Kagari ndio hizo sasa. Hizo watukuli. Tapea nani? Naona sasa ngozi venye inavutwa. Wow. Eh? Ah, mimi hapo nilihepa. Ndio hiyo ngozi sasa inavutwa. Mafuta. Mbuzi ni kanono vizuri. Unaona? So kama uko Nakuru, teremuka tukule nyama hapa. Nyama ni kubwa na kasupu hapo. Chini ya maji. Alafu tutokee. Na mukimo, tuwa mukimo, tuchapo, najua kuna siku kuu bila chapo, lakini siku hizi hiyo nini imeisha, haina mambo ya chapo, sijui nini, kama kitambo, kitambo siku kuu ingekuwa bila chapo, hiyo ingekuwa siku kuu, lakini siku hizi. Sasa mbuzi ni kondoo ndiyo hiyo sasa, imesha tolewa mara, sasa ni mara, tawe lapo, matumbo itengenezwe. Huyu ni jamaa ni expert mpaka anatengenezea hapo ndio matumbo. Maini na nini hapo? Kwa hapo kando. Sasa ametoa vitu za tumbo. Sasa sikafikiri hapo vitu. Matumbo ndio hiyo hapo chini. Hiyo ni mafi imejaa hapo tutaitoa. Hapa nimechoma. Baadaye ndio hiyo matumbo. Hiyo safi. Maini, figo, nini, roho. Hizo ziko hapo. Na maori. Hizo ni wanted meat. Tunashikana wapie 1600 binanda. Hiyo ni mafuta. Hiyo mbuzi kwa naona sana. Mafuta. Tuone venya kitazi. Unaona? Hiyo huku mbavu zinataka panga. Wezi ikatakata hivu. Na maji. Unaona venya iko safi? Hiyo jamani ni expert sana. Hiyo ni mbavu. Hiyo mbavu lazima tuchome sasa. Mbavu choma. Mko karibu wakuu. Mkuje ndio hiyo. Kata mbavu side moja. So kuka mbavu. Kametokelezea hivyo. Sasa. Stori zingine sasa. Ni hiyo mbavu ingine na malizia. Na kamuguu. Mingi sana. So. Haja tuone tuchangamuke kuja. Wa, hapo sasa ni kamukimoga natengenezwa. Nyama ndio hiyo. Ingine nimeweka kwa jiko, ichomwe. Unaona? Kuna mbavu mzima hapo. Kuna maini huko chini. Sasa tugoje ichomwe. Oneni hiyo ni mbavu mzima. Na kamugusa hizi moja. Wow.
nikuje tukule.